Sifazi kurudilie, e Mungu wangu. Olalare, atekasim. Ninakutukuza, e Mungu wangu. Ninakuinua, e Mungu wangu. Fungua macho na masikio ambayo yako tayari kusikia ujumbe wako huu. Timiza sauti yako kwa kila mmoja Bwana, usiache sauti yako iende bila wewe kufanya kitu chochote ndani ya maisha. Ola tres, ya ndugu huyu, dada huyu, mama huyu, kaka huyu, baba huyu, mtoto huyu. Wote uthibitishe kitu ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Ni mimi hapa, ndugu yenu mpendwa, Mtume Meshack. Leo nimepanda kwenye madhabahu hii, ninajua ni saa saa 11 na dakika 46 hapa Iowa, nchi ya Marekani. Kuna ujumbe ambao Bwana alikuwa ananidaidai na siku nzima, lakini muda ulikuwa ungali unanibeba, ila usiku huu Bwana ndo amenishtua na akaanza kusisitiza ujumbe huu utolewe kwa watu. Basi nitaanza kwanza na kastori kafupi. Tarehe 10, siku ya kwanza, yani wiki hii, Bwana hakuniruhusu yani nilale kitandani. Bwana akaniambia nitalala barazani, tena chini. Sasa nimekuwa nashindwa kuelewa jambo hili. Siku ya kwanza nimelala, nikajaribu kudadisi na Bwana niambie kwa nini ananiambia hiki, kwa nini ananiambia hiki. Kwa mawazo yangu mimi ya mwanadamu, kwa sababu mara nyingi kukifika wachawi hapa usiku, ni mimi ndo ambaye najuaga kuna wachawi au hata kama kukifika jari, hata pepo akifika tu ambaye anakuja kujaribia watu, ni mimi ndo ambaye najuaga. Sasa nimezani labda Bwana anataka nilale barazani, labda kuna mashambulio fulani ambayo yanakuja hapa nyumbani na anataka niwe tayari kupigana, kupambana. Lakini haikuwa hivyo. Siku ya kwanza imepita, siku ya pili imepita, ambayo ilikuwa hii ni siku ya pili. Yaani Bwana alikuwa ananiambia nitalala siku saba barazani chini, siku saba. Na siku hizo yani ndoto, maono, hakuna kukumbuka hata moja. Unajua unapolala pia kwenye usingizi mbaya, kukumbuka ujumbe wa Bwana sio rahisi. Na hata Bwana mwenyewe hapendaki kwanza kusema na wewe kama uko kwenye hali mbaya. Ndio maana nyinyi ambao mnataka muwe mnakumbuka ndoto zenu, pia chunguzeni sehemu ambazo mnalala. Je, sehemu ambazo mnalala ni sehemu ambazo mumetulia? Usitarajie utalala kwenye mawe nawe utaona maono. Hapana. Ila acha tuendelee na stori yetu fupi. Najua ni tarehe 11 ambayo ilikuwa ni jana, pia Bwana akaniambia hivyo hivyo. Sasa siku hiyo nimedadisi sana na Mungu, yaani nimemuuliza Mungu sana. Mwishowe Bwana akaniambia kwa miezi iseka trigod, kwa miezi misaba, kama gisi ungelilala miezi siku saba chini kwa mateso na kwa mahangaiko, ndivyo gisi kwa miezi saba kuanzia mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa saba utakavyoisha, itakuwa ni miezi ya kifo, itakuwa ni miezi ola trise God ya magonjwa, itakuwa ni miezi ya mahangaiko. Ninajua tayari umesikiliza ujumbe wa mwaka huu 2022. Kuna nyinyi ambao mutazarau maujumbe hii, wengine wenu watacheka, lakini eleweni ya kwamba hata Nuhu amechekwa. Eleweni ya kwamba hata wa Yeremia walichekwa, wa Isaya walichekwa. Lakini kwa nyinyi ambao mnaye roho wa Mungu, munaelewa ya kwamba ujumbe zote hizi ziko sahihi. Bwana amethibitisha tena neno lake. Waombaji, waumini wa Kristo ambao wanajiita wa Kristo lakini sio wa Kristo halali, ni wa Kristo vuguvugu. Mwaka huu wengi wana hasara ya kuanguka ukatrisi. Na kama gisi Bwana pia amezungumza na manabii wengine, watumishi wengine. Kwanza kuna komenti fulani ambayo nimesoma kwenye ujumbe ule. Kuna sijui kama ni kijana au kama ni dada,
yeye ameota ndoto akaona giza kubwa imeingia pia ulimwenguni, na akapewa Isaya 60 kama sikosei, 1-5. Na nimepambanua ujumbe huu, nimepambanua comment hiyo, na Bwana akasema kweli amesema na ndugu huyo. Tuwe makini kwa miezi hii misaba, kuanzia mwezi wa kwanza huu mwezi huu mpaka mwezi wa saba itakuwa ni miezi ya manunguniko, miezi ya mateso kwa wale wasio mtumaini Bwana. Corona, ugonjwa wa corona utapanda kwa utapanda unakuja kwa kasi kubwa. Na baada ya kutoa ujumbe tayari tumeanza kuona kuna masomo ambayo zimeanza kufungwa. Kwanza hapa kuna Marekani kuna masomo yameanza kufungwa. Kanada nako pia kuna masomo zimeanza kufungwa. Najua New York kuna masomo ambazo tayari zimeanza kufungwa. Ilikuwa ni baada ya Bwana ametumia mdomo wa mtume wake. Citre Godre Matis, Yola Kas. Pasipo maombi, hivi vita hatuta vishinda. Bwana alimiza watu sana kuhusu chanjo la corona, lakini hawa manabii wa uongo, wachungaji wasiosema na wachungaji wa teolojia wasiosema na Mungu, wakaja kuwakaimiza watu corona ni ugonjwa kawaida kama ugonjwa mwingine. Ujinga mtu, corona sio ugonjwa kawaida. Corona ni ugonjwa ambao ibilisi ametengeneza kubabaisha watu. Sasa na kila kitu ambacho kinatoka kwa ibilisi ni kazi yetu sisi wa Kristo kukikemea. Sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. Yaani kumaanisha Mungu anapigana pamoja na sisi. Kama pepo huu wa corona, kwa sababu tunapaswa tuelewe kitu hiki. Ukiangalia corona kwenye macho ya kimwili, corona ni ugonjwa tu wa kawaida kama gisi ya chickenpox imefikaga, Ebola zimefikaga na zote zikatoweka. Lakini corona imekuja kwa kiasi, kwa ukubwa zaidi. Corona ni ugonjwa ambao ni ukubwa sana kiroho, pia ni ukubwa sana kimwili. Yaani ni ukubwa sana kimwili, pia ni ukubwa sana kiroho. Ina madhara ya kimwili, pia ina madhara ya kiroho. Na ndio maana nitawaambia kitu kimoja. Watu ambao wako kwenye hospitali sasa hivi ni wale ambao tayari washapigwa machanjo. Sio yetu ambao wako kwenye hospitali ni wale ambao hawajapigwa machanjo. Wengi wao walishapigwa machanjo za corona. Kwa nini? Hata chanjo zao pia kuna roho wa mauti. Basi mnadhani tunawaambia msipigwe hizi chanjo kwa sababu tu hatutaki tu chanjo. Sisi tumepigwa machanjo za mafua sisi wote, flu shots. Basi kuna mmoja wenu ambaye hajapigwa chanjo. Kuna machanjo ambazo tunazipigwa na Bwana asemi kitu juu ya chanjo hizo. Kwa sababu ni machanjo za kawaida. Lakini ndani ya chanjo hizo za corona, pia ndani ya machanjo muna pepo wa mauti. Manabii wa uongo wanajitokeza, corona ni chanjo la kawaida. Msiogope. Huyo ni upumbavu, hawajasema na Mungu. Hakuna Mungu. Ola trese godem la ai. Kwanza Bwana tenirebu. Hata miungu, hiyo ni miungu yenu hiyo. Huyo sio Mungu wa mbinguni. Bwana haruhusu chanjo. Bwana haruhusu chanjo. Bwana, ola trese god. Mutapigana. Pia tuwe waerevu kama nyoka, Biblia imesema. Sio kwa sababu unaomba sana wewe naye utaenda kichwa chako juu, kichwa juu. Unaona wagonjwa hapo wewe na unaenda kusalimia. Tumia akili pia. Kama utavaa maski yako, vaa maski yako. Lakini usikose kuomba. Kwa sababu wale ambao wanaumwa pia ni wanavaa maski. Utakuta mtu anajifunga sura nzima, anaacha kapua tu, hata macho amefunga, lakini mwishowe pap corona. Pia utakuwa ni mwaka wa wachawi. Kwa miezi hii misaba, mwaka ya wachawi. Wengi watakufa pia kupitia magonjwa ya wachawi. Na wachawi pia watatumia ugonjwa huu wa corona. Ola trese gos. Tri makali. Wachawi watatumia ugonjwa wa corona kuua watu. Omu, utakuwa unasikia fulani amefariki na ugonjwa wa corona. Fulani amefariki na ugonjwa wa corona. Ni kichawi ambacho kimemroga.
tuwe makini sana, ombeni sana, shikileni sana Mungu. Roho mauti atatembea sana. Kuna manabii wengine wa uongo ambao wanatumikishwa na ibilisi, lakini yeye nao anatabiri kuna giza ambayo imeingia ulimwenguni. Oh Catrice God, si wanajua siri za kuzimu? Ibilisi amemwambia mwaka huu tutazindua vyombo vyetu vya giza. Wanaelewa yeye nao. Lakini nitamhakikishia kitu kimoja. Nabii wa uongo anaweza katabiri kwa kamda, lakini kuna siku waki unabii utaanguka tu. Ile namuhimiza kwa nyinyi ambaye mnao roho wa Mungu wa kweli. Kwanza Bwana ashasema na wengi wenu mnakataa kutoa ujumbe wake. Nyinyi nani manabii wa uongo? Nabii asiyotoa ujumbe kwa watu naye ni nabii wa uongo. Kuna manabii wa namna nyingi. Kuna manabii wa ndoto, kuna manabii wa maono, kuna manabii wa kusikia sauti, kuna manabii wa kutumia mdomo. Nyinyi nao ni manabii wa uongo. Kuna nabii wa woga woga. Kuna nabii wa woga. Wewe naye ni nabii wa uongo. Umepewa ujumbe na Mungu, unakataa kutoa, wewe ni nabii wa uongo. Umepewa ujumbe, unaogopa serikali, wewe ni nabii wa uongo wewe naye pia. Ombeni sana. Wengi watafariki. Miezi misaba, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba utakavyoishi. Na tutakaposhindwa kushikilia maombi, olalase trakasim, tutakaposhindwa kushikilia maombi, miezi itaongezeka. Tutakaposhikilia maombi, olatris, Bwana tuwezeshe hata miezi hiyo saba tupate kuvunja hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo kwa muda huu nilikuwa nikijitayarisha kuja kutoa ujumbe wake, nilimwomba, nilimsi Mungu hanipe maandiko, kwa sababu mara nyingi ninapotoa maujumbe hii huaga simwombi Mungu maandiko, na kujaga natoa, ila nimeona kwa wengine watu labda haiwezi kuwa, labda wanaweza wakawa na wasiwasi, mtumishi wa Mungu gani hana hata maandiko. Kwa hiyo Bwana amenipa baadhi ya maandiko muda huu hivi. Kama unaweza ka screenshot, hivyo ndio vipande ambavyo Bwana amenipa. Nimeandika maherufi za kwanza kwa sababu alikuwa ni roho wa Bwana ndio ambaye anaandika. Basi roho wa Bwana ameandika Isaya 46 mstari wake wa 12. Neno la Bwana linasema, nisikilizeni nyinyi wenye mioyo migumu, ninyi mlio mbali na haki. Okatres, nisikilizeni enyi wanadamu, otresir, wenye mioyo migumu, msiotaka kusikia kila unabii mnadharau, motre malalasi, otrekasai. Kila ninapowaletea ujumbe, ninataka niwahimize, ombeni, ombeni, ombeni. Mnakataa, mnanipinga, motre salatis, kama wafarisayo walivyonipinga, kama babu zenu wa Israeli walivyonipinga, nanyi pia mnaendelea kunipinga. Mioyo yenu migumu ifungueni mwaka huu. Hakika wasiokoa otrekasai, watakaokosa kushikilia neno langu otrekasim, watakaokosa kuomba, hasara itakuwa kwao. Mola trise godri malalare, utakapokosa kushikilia ujumbe wangu kupitia wangu manabii, ola lindre katakasima trasai, hasara itakuwa kwako na familia yako, hasema Bwana. Isetrepi. Bwana ameleta Yeremia 17 mstari wake wa 5 na ola 3, na neno lake linasema katika jina la Yesu Kristo, hili ndilo asemalo Bwana. Amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu, amtegemeaye mwenye mwili kwa ajili ya nguvu zake, ambaye moyo wake umemwacha Bwana. Ola trise God, nyinyi ambao mnategemea madaktari, mnategemea wanadamu, mnategemea otrika sitra manaye, madawa zenu zitawaponya. Motresi, hakuna hata mmoja ambaye atapigwa chanjo eti ya kwamba hata upata tena ugonjwa huo. Otresi, loka tres, nitamuhakikishia mimi Mungu wenu. Ola trise God, malatasa latakasai. Motresi,
Ise, ugonjwa corona, ola tris, ugonjwa covid, si ugonjwa kawaida, ni ugonjwa ambao umetengenezwa na ibilisi, kuja kumupa wasi, o tresitre madrakai, kuja kumutetemesha, o tresir, na mambo ya kiroho, yanapigana na mambo ya kiroho, au utapigana na corona kupitia mwili, utapigana na corona kupitia roho, setre matakasitre malai, shikilia maombi wa mwanadamu, ola tris, acha kutegemea mwili, tegemea mimi Mungu wako, nipati kukokoa katika nyakati hizi za mwisho. Mwore kasi. Bwana ameleta Ezekieli 7:16. Nalo neno la Bwana linasema kwamba wale wote watakaopona na kutoroka watakuwa milimani wakiomboleza kama ua wa mabondeni, kila mmoja kwa sababu ya zambi zake. Odre mataladadri kasana na mate la tas. Wale ambao nitawaokoa mwaka huu, na isipokuwa mulikuwa tina zambi, ola trese matrakasalalami atakatalani kasalai. Mutaangalia ukatre, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, mutaona gisi otresi, wapendwa wenu katika maisha yenu, awako tena, mutresi. Nanyi mutaamini sauti yangu, nanyi mutaamini yale niliyosema kupitia mitume wangu, kupitia manabii wangu, nanyi mutaamini. Ore matrakasa lalai, isifikie wakati no latris, nanyi mumepana milimani, ore lakasai, kuomboleza na kuomboleza, otrisi, shikilia maombi, usipitie maombolezo, ewe mwanadamu, otrisi, nililie mimi Mungu, na bado atuwa hii, ola lande katika salalai, hasara hizi, hajafikia, wale ambao, wasio shikilia neno langu, otesa, o kalalire, omba, omba mwanadamu, omba, rekas. Bwana ameleta Isaya 61 mstari wake wa pili. Neno la Bwana linasema katika jina la Yesu Kristo, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi ya Mungu wetu, kuwafariji wote waombolezao. Ola trise godremalase, wale ambao watakao nililia na kuomboleza kwa ajili ya utrematikasa ya utukufu wangu, ola trise ya ulinzi wangu, ya uponyaji wangu, nitawaokoa mimi Mungu wenu, nitawalinda utrematikasa, nitawafungua motrisir la katas, hata magonjo imufikie, hamtakufa. Haleluya, haleluya, sidi matikasa, hamtakufa, ni sekatras, hamtakufa, hamtakufa, hamtakufa. Ninawatangazia habari njema, mola trise godri malai, nitawaokoa mimi Mungu, shikilieni maombi, otri sitri manai, kuweni na upendo, shikilieni na maombi, otri si, otri matakasali manai, kumweni na umoja, maombi ya umoja, ni maombi ya nisilaha, na pia ni maombi ya nguvu. Moseka. Bwana ameleta Zaburi 120, mstari wake wa kwanza. Neno la Bwana nasema katika jina la Yesu Kristo, katika dhiki yangu, namuita Bwana naye unijibu. O treser, katika manunguniko, katika ziki, mulalare, mutakapo nihita kwa miezi hii saba, nitaitika, nami nitamuonyesha, ola trise mataka, mkono wangu sio mfupi, mkono wangu ni mrefu wa kutenda, mola trise godri malalai, nanyi nitawaweka pembeni yangu, motreser, kama kuku anavyo walea watoto wake, na akiwaweka pembeni yake. O katri masindri malalatri kasai, o matis, kuweni makini, enyi wanadamu, mola lase kasai, ambao atakaye nililia mimi na sio kulilia madokta, hakika wataona mkono wangu, nami nitaurefusha, nami nitaokoa. Mse. Bwana akaleta andiko la kudhibitisha Ezekieli 3 mstari wake wa 10. Neno la Bwana nasema katika jina la Yesu Kristo, naye akaniambia, mwanadamu, sikiliza kwa makini na uyatie moyoni mwako maneno yote nitakayo sema nawe. Idre makas, kila neno nilio sema na mtume wangu iko sahihi. Motre kalalari otesai, nyinyi ambao munai roho molatris, nyinyi ambao munanijua okamatana nai setra kotasi la matrakasi la lai, nanyi mutashuhudia olatris maneno yangu ndani ya mtume wangu otesi. Himizeni watu kwenye makanisa, himizeni watu, himizeni esekot, enyi wanadamu, isedramali eteka
kasaya nante kasaya. Imizeni, imizeni. Basi sikuwaleta kwenye mainchizi mbali mbali. Mupate kushambuliana na ibilisi, OTC. Iyo limikuwa ni lengo yangu mimi Mungu. Kwa kuwa mumeangaika sana kwenye mainchi za umaskini. Mimi Mungu nikawaleta kwenye mainchi za kiutajiri, OTC. Kwa kuwa eo ni watajiri, lakini niyo vipofu kiroo. Nyinyi mumeamushwa kiroo. Ombeni, ombeni, ombea watu awa wenye mioyo migumu. Ombeni watu awa enyi wanadamu. Sikilizeni maneno inayosema kupitia mtume wangu Molatris, nimempaka mafuta Ise God mwenyewe apate kuwahimiza nyinyi kama mtume. Oh Matrice God malalai na naye. Sikilizeni, sikilizeni maneno yangu niliyoyatoa na uyashikilieni moyoni. Oh Trisi, usije ukapoteza neema hii. Sitripli. Mwenyezi Mungu unaishi mahali patakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Mote sasa ninakushukuru Bwana Mwenyezi Mungu. Ninakemea mapepo yote ambayo yamejinua mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa madhabahu yote ya giza ambayo yameanza kujinua hapa. Trace God, nyinyi ninamwamuru katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya kufukuza pepo tokeni mahali hapa. O tremakasi, tremalari. Bwana ninaweka ufalme wako mahali hapa, O Trimatas, nguvu zako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako mahali hapa wapate kuzingira na kutakasa hekalu lako hili. Ninakusii Mungu wangu ausiyeshindwa Mola lase katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. O Seka. Ninaweza nikasema maneno ya mwisho kama mtumishi wa Bwana. Wakati Mungu anahimiza watu, mtu apendagi kabisa. Lakini wakati Mungu anamwambia mtu atambariki, mtu anapendaga kabisa. Nitamwambia siri za kiroho. Penda sana wakati Mungu anakukemea kuliko wakati Mungu anakuambia atakubariki. Kwa kuwa kila baraka inatokana wakati unatengeneza. Kuna ambao mnaweza mkaahidiwa hiki na hiki na Mungu. Lakini unapojichanganya, wanakukemea hiki, unakataa kuacha, mwishowe utaanguka. Kuna watumishi wengi, ukisikia mashuhuda yao, mimi Mungu alikuwa ananiambia hivi, alikuwa ananiambia. Lakini mwishowe umebaki kwenye umaskini, umebaki kuchekwa. Yaani viwango ambavyo Mungu amekuwa anawaahidia wainuliwe havikufikia. Si ya kwamba kila mtumishi wa Mungu atakuwa tajiri. Si ya kwamba kila mtumishi wa Mungu ataishi maisha mazuri. Lakini watumishi wa Mungu wengi tuna agano na Mungu ambayo sio agano ya wewe si ni mtumishi wa Mungu na Mungu wetu ni tajiri. Tuna agano na Mungu ambaye sio agano ya kuhangaika hangaika ya kunungunika nungunika mateso mateso. Unaweza kutesekea neno la Mungu, lakini hautateseka sana kwenye mikono ya wanadamu. Tengeneza njia zako. Mungu mara nyingi amekuonya, umekataa. Na hili ndio neno pia ambalo ningetaka niache hapo. Mungu anaonya watu. Mungu ameonya watumishi wake. Ameonya manabii. Na kama neno lake limetoka mwaka huu mzima uliopita juu ya manabii wa uongo, juu ya wachungaji, nao pia wengi wao watafariki na watakuwa watu maarufu. Basi watakuwa ni watu eti wadogo wadogo. Watakuwa ni manabii wa Nigeria, manabii wapi? Mwaka huu mtasikia habari. Tayari mwaka huo mmoja wao alifariki, mmoja na nabii wa uongo mkubwa sana. Mwaka huu wengine watafariki. You know, kama ni wa Tanzania, kama ni wa wapi watafariki. Tukingali tunawaonya nyinyi manabii wa uongo. Tengenezeni njia zenu. Tengenezeni njia zenu. Tubuni. Umoja wenu atakapotubu. Njia zenu gisi mnavyokemea hiyo mapepo kwenye njia ya kipepo. Yaani kuliko muondoe pepo, mnafunga watu nyota zao. Mnaongezea vingine vitu ndani yao. Umoja wenu atakavyoviungama, watu watafunguka macho. Na wengine pia, Olatris, ona gisi watu wanaangamia.
Watu wanafariki kupitia hii mafuta yao, eti mafuta ya uponyaji, lakini mafuta ya kuzimu. Sipingani na mafuta. Tunatumia mafuta kubariki manaziri. Tunatumia mafuta kubariki watumishi wa Mungu. Lakini mafuta ambayo inatokana na sauti ya Mungu. Nyenye munapaka mafuta kupitia nguvu za giza. Unakuta watu kwenye kanisa mwaka mmoja, watu 20 wamefariki. Watu 10 wamefariki. Ninawahimiza nyinyi wachungaji. Mwaka huu nyinyi ambao mnapenda sadaka sana. Wiki hawezi kupita bila kuhubiri kuhusu sadaka. Hasara kwenu. Mwaka huu hasara kwenu. Tengenezeni njia zenu. Tengenezeni njia zenu. Nyinyi wa vijana kumwambia Mungu hivyo makwaya manini, lakini nyinyi ni wazinzi. Tengenezeni njia zenu. Tengenezeni njia zenu. Mkono wa Bwana sio mfupi eti usitende, utatenda kweli. Tengenezeni njia zenu. Tunapotoa maujumbe, tunapohimiza watu, ikingali ni vigumu sana kwa nyinyi kukubali. Mwendelea kupingana na roho. Mwendelea kujiona muko sawa. Okay, sawa. Lakini siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Naye anachukua kwake. Pia naye anaangusha wale ambao wasio kuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo neno ambalo ningetaka niwaachie. Na jina la Bwana litukuzwe. Ninaenda kuombea kila mmoja ambaye anasikiliza ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa masikio magumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaondoa moyo mgumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakupa oratrice matras BD kwa mamlaka niliyopewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuamsha macho ya kiroho upate kuona siri hizi za corona zisifikie familia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninalaani misingi yote ya ibilisi itakayopenda kujinua ndani ya maisha yako. Dripas. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Sick. Lord Remati Molalari Aiseka. Ukalas Idre pai like a dream eka se ai modre ai la team laise modre ai la team seka modre ai la team naitre celebrate maite celebrate tut modre ai la team sikilizeni enyi wanadamu. Dre te kodre laiseka. Motre manaye. Bwana wa majeshi ukatrice la glory matas yuko tayari kunyakuwa kanisa lake. Motrai. Na katika nyakati hizi za mwisho molatrice enyi wanadamu. Nore kalatise tramatalalai. Katika nyakati hizi za mwisho enyi wanadamu, ibilisi anakuja kwa kasi. Molalise, motre malalai, ai katramana, notre kasim, motre kalalai. Katika nyakati hizi za mwisho, magonjwa mengi yatajinua. Motre kas, kuna magonjwa mengine yatajinua. Baada otre kas ya ugonjwa huu, olatris wa corona, molatrice godri malalai. Utakapo kuenda, olatrice matrakasina na ai. Na autaenda kupitia wa doktari, utaenda kupitia maombi otrisiri. Kuna ugonjwa mwingine mbaya zaidi utakao jinua. Mo kalaladre masima tralai. Trekasim ila musibabaishwe. O matrikasai. Wana wa Mungu musibabaishwe. Ni trekalalai trekasi. Bwana wa majeshi. O trematakas atawatetea. Molatrice godre malatai. Bwana wa majeshi. O trematakasi kalamandre kasim. Atawatetea. Mo trematalais. Ise dregodre malatai trematai. Nasi tutawapigania motri plir. Kueni mioyo odari enyi wanadamu, wana wa Mungu. Kueni mioyo odari, musivunjike mioyo. Musiogope sana motri sir. Musibabaishwe na yale ambayo munayaona kwenye mitandao. Munayaona motri sir ni madakatri kasai. Munayasikia kupitia wandugu na marafiki. Modri aisekai maikalalis
trikasi matre sidre malalai. Shikilieni sana neema hii iliyowafikia nyinyi ambao mnasikia maneno ya Mungu motrikas kupitia mtume wake mteula. Oh lalari katas, ni wengi waliotamani kusikia no katris mtumishi wa Mungu anaosema katika kweli, bado hawajamuona. Oh drematas, mmepokea neema hii, shikilieni sana enyi wanadamu. Trega dremalati kasa, Bwana majeshi, kama gisi waga ninawajulisha kamera hii haituruhusu kurekodi kupita dakika 29 na sekunde 50. Kwa hiyo imekatika wakati malaika wa Bwana amekuwa anatoa ujumbe wake. Ujumbe Bwana tusaidie sana. Ila kuna maneno baadhi ambayo pia nimeagusia, nimekuja kuangalia yote haikuingia kwenye kamera. Ila nitayagu. Ise te godre. Ise la lidre malari. Sitre. Ise. Notre sitre golasi matrakalande katai. Notre matrice godre malalai. Nitashikilia maneno yale. Motre mananai na manai. Motre kasi matralai. Aiseka. Kuna ugonjwa mwingine ambao utajitokeza baada ya ugonjwa huu. Na ugonjwa huu utaua wengine zaidi. Motre matalalari kasitre mananai. Nao ugonjwa huo utachukua jina motri malakati kasi i. Jina kama iyo iyo ya corona, lakini itakuwa ni ugonjwa tofauti. Modri matakalasi katri matakasale la ai. Utachukua jina ilo atrikasi ya COVID, lakini itakuwa ni COVID namba tofauti. Setre matrasi la God. Ise COVID i ambao wanaita COVID-19. Motri sitre malalaina kata ai. Ise hirekai. Kama ninavyowaambia, sio ugonjwa wa kawaida. Modri makalai ni ugonjwa ambao ameleta ibilisi kuja kuwaangusha nyinyi wote kwa kupitia uoga na kupitia kutokuwa na imani. Shikilieni sana neema hii wanangu. Motrekasi matrai, kupitia maombi yenu nitazuia mimi Mungu. Nitazuia mimi Bwana majeshi, nitazuia. Odre kalari. Bwana nakushukuru kwa sauti yako ya kudhibitisha neno lako. Ise tregodre. Sisi ni wanani eti tukusikie? Sisi ni wanani eti tusikie sauti yako? Sisi ni wanani eti Bwana utuimize? Sisi ni wanani eti Bwana tuishi pamoja na wewe katika roho na kweli? Sisi si kitu Bwana majeshi. Uturehemu kwa makosa yetu, utusamehe kwa mioyo yetu migumu. Uturemu yaya kali motre malalare asite kala. Uturemu Mungu, uturemu Yawe, uturemu Bwana, remu watu wako, remu masikio magumu, remu madini mbalimbali, madhehebu mbalimbali yasiyopendezwa na wewe. Mokas remu katika jina la Yesu Kristo, amen. Iseka motre matis ambao wataomba kila siku kabla hawajalala na kuteketeza nguvu ya pepo ya corona. Oh katrasi, nitawalinda mimi Mungu, nami nitawabariki pia, nami nitawashindia vingine ndani ya maisha yao. Oh tremali. Bwana nakushukuru kwa sauti yako. Oh latris, mapenzi yako yatimie Bwana majeshi katika jina e God, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pia kuna neno ambalo nimekuwa nimegusia. Kama gisi ninavyosema, kweli kwenye huduma hii tunahitaji support yenu. Kikubwa huduma hii kama kiongozi, pia mimi vile tena ndio ambaye ninafanya kazi nyingi sana humu kwenye huduma. Yani kuedit, kurekodi, hata kumix manyimbo na kumix ma music video na kurekodi pia ma music video. Yote ni mimi mwenye. Kuna mtu anaweza kanisaidia mara moja, lakini asilimia 95 kazi zote ambazo mnaziona hapa kwenye channel, hata kuedit hiyo makava
zote ni mimi. Sasa kupitia hicho kazi ni kubwa sana ngambo yangu mimi, na ndio maana hata mara nyingi sina bwana anipi muda wa kuhudumia watu kwenye mitandao. Na ndio maana tuna mara nyingi huwa ninaomba mnaweza mkasaidia huduma hii kupitia Cash App, kupitia PayPal, kupitia Chime, kupitia hata njia zingine kama itakuwa Western Union, kama itakuwa nini, yote yale ambayo bwana atakugusa. Lakini kusaidia huduma hii hakutakuwa msaada unaozidi maombi. Ni bora utuombee kwa dakika 20 kuliko kutupa 1,000 au 2,000 au 3,000 au 4,000. Maombi yako ya kodrasi batari ya dakika 5 yana nguvu kuliko hiyo 5,000, hiyo 2,000, hiyo 3,000. Kwa kuwa kupitia maombi yako utrikas, bwana atalinda watumishi wake katika huduma hii. Kupitia maombi yako bwana atalinda mtume wake. Kupitia maombi yako pia bwana ataleta watu wengine kwenye channel hii, ili wengine pia wapate kuelewa huyu ukweli wa Mungu ambao umechafuliwa na manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo. Tusiseme sana, ila ninawasii ombeeni sana huduma hii. Tafadhali mtatuombea kabla mjalala, muombe huduma hii. Pia mtaniombea mimi kwa kuwa shughuli ni nyingi sana. Vitu ni vingi sana. Vitu ni vingi sana. Pia vipawa ni vingi sana. Karama ni nyingi sana ambazo bila Mungu sijui kama ningeliweza. Karama za manyimbo, karama za kupiga ngoma, karama hayo yote mambo ya, yani siendi siku bila kuya. Yani kiufupi, ombeni sana huduma hii na Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.